maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe maisha yetu. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe maisha yetu. Uvumilivu umefikia ukingoni. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe maisha yetu. La sana mazee, maisha yaone pata wapi hela mimi? Abidi nene kaangalia ka mtu kule, taweka wapi? Lazima nipate hela kwa sina hata kuchoma. Wapi kuchoma? Ni mbona unanitesa sana? Ni mbona unanitesa sana? Ni mbona unanitesa sana? Machozi yanao ni wanitesa sana. Ni mbona wanitesa sana? Ni mbona wanitesa sana? Asila ni mbona wanitesa sana? Ni mbona wanitesa sana? Mimi wanitesa sana. Nitapata wapi begi? Nitapata wapi bomu? Nitapata wapi begi? Nataka bomu. Niko na rosto mimi nateseka. Niliacha mama nikacha baba mimi. Tapata wapi begi? Tapata wapi begi? Sina marafiki mimi. Bia niende bro, yani tusielewe shida. Bora hata mwenyewe umekuja. Nilikupa siku 3 tu za kufanya malipo, ila umeshindwa. Sasa nimekuja kuwaondoa katika nyumba yangu. Hebu achaje mbele. Lakini kaka, kwa nini? Hakuna cha lakini. Hili ni jembe langu ndo lanisaidia mimi. Ndo hili lolafanya mimi napata riziki na lishe kila siku. Sasa unavyotaka kulichukua hili, nitafanyaje mimi? Hebu acha jembe. Sawa, mimi nitakuachia. Ila ukichukua jembe, niachie hata nyumba siku 2 tu. Nilikupa siku 3 tayari za kufanya malipo, ila umeshindwa. Unadhani nikikuongezea siku 2 unaweza kufanya malipo Hebu acha jembe. Oya, sikia. Hili jembe nalichukua. Litakuwa kama malipo ya miezi mliokaa hapa nyumbani bila kufanya malipo yote ile. Sasa kaka, ilikuwa ni lazima gani ya mimi unisukume? Kama ni jembe mimi ningekupatia. Hebu kakibe. Ungenipatia jembe, haya yote kusukumana yasingetokea. Sasa kujisukuma kuanguka umejisababisha mwenyewe, bali
sija kusukuma mimi, maana wewe ndio umeniforce hadi imepelekea mimi kukusukuma. Sawa. Kwani kuna chochote umesahau ndani? Kaka, nilihitaji kuchukua malazi yangu, maana yatanisaidia katika maisha ya baadaye. Sikia, kila kilichomo humu ndani ni cha kwangu, kitakuwa malipo ya usumbufu mlionisababishia. Kwa hiyo nachohitaji mimi hapa ni nyinyi muondoke kabla sijawapigia kelele za mwizi. Mbona wanitesa sana, mbona wanitesa sana, mbona wanitesa sana. Napata wapi rosto ya kuvuta? Nataka bomu nivute kidogo, hata pegi hakuna kabisa. Mbona zako yawe umejulikana kote, uhimidiwe kwa ukuu na wingi wa rehema. Sote binadamu. Ngoja muondoke hapa nyumbani. Sasa acha nifunge nyumba nione mtakaa wapi leo jengine. Sasa bakini hapa. Sinya mnajifanya hamwezi kuondoka. Sasa bakini hapa tuone mtalala wapi. Sasa naondoka. Ila sitaki nikirudi hapa nje niwaone mmetandika magunia imelala hapa. Mtanitambua vizuri. Ndugu wangu, tuondoke kwetu tena. Mwenye nyumba kashafunga nyumba yake kama unavyoona. Tuondoke zetu. Mungu atatujua mahali sisi tunapoelekea. Sasa sisi tutaondoka twende wapi kaka? Mungu ndiye ajuaye, maana sisi hatuna makazi kwa sasa. Sawa. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Take that!
kali lakini nakuomba simu. Nimekupa simu, ulikuwa unataka kufanya nini? Kupigia mtu kidogo tu yani. Basi niwekee nyimbo ndo kaongea nao watu wako. Nakuwekea nyimbo vipi? Simu ni yangu tena unipangia au nikupokonye? Naleta ungwanja dogo yani. Naleta ungwanja si ndio? So nipatie na uko nasikiza, uko na nne alafu nikupatie kidogo. Si ndio ni kidogo tu naongea huko na huko. Enza kota ni mwizi, hebu leta simu yangu. Wewe bro, tulia. Acha mimi na shilingi hapa. Simu ni yako na tuna upati. Ni kwenye biashara. Hebu nipatie bwana. Watch out, yes. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe maisha yetu. Naona shida zimekuwa nyingi kila siku kwetu, maana kila kukichwa huzuni, furaha kwa wenzetu. Mtatuaja shida zetu ni wewe, ulosema tukikwamba tatujibu. Mbona twakuomba na kisha na dua na kisha wala sipati majibu? Natamani ni beti unajua, maana life itachange taratibu. Ile ipo siku unajua yote yatakuisha, hali itakuwa sawa. Ndogo wangu vumilio, shida zitakuisha, hali kuchoka. Sasa hivi tunaelekea wapi? Na kule tumefukuzwa. Mimi nimechoka na hiyo safari ya kurandaranda huku na kule. Hata mimi mdogo wangu sijui tunaelekea wapi. Na mimi mfukoni hata ona. Naona sina hata shilingi ambayo ninaweza sema, ile shilingi nyeusi tu ambayo naweza hata sema niende nikombe hifadhi kwa mtu. Sina mdogo wangu. Nataka kusema hauna kitu mfukoni kaka? Ndiyo mdogo wangu, kama ulivyosikia. Sina kitu mfukoni, na nilipotoka hakuna kitu ambacho nimeambulia zaidi ya kejeli na matusi ya wanadamu. Karibu. Pita, mlango uko wazi. Natamani niibe unajua, ndo maana life itachange taratibu. Karibu kaka. Mambo yatanyoka, takuwa na furaha. Ipo siku najua, shida zitakuisha, amani itatanda. Ila ipo siku. Salama tu kaka, sijui ulikotoka. Yuko vizuri. Vipi kaka, nimemkuta? Kaka yuko. Hadi saa hii tayari tumetoka kusemezana. Kwani kulikoni mpaka msemezane? Maana wewe kwa makelele nilivyomzoea mimi, ashindi na lolote. Ilikuwa hivi. Masuala yako ya vitabu vya Biblia na maisha yangu haviingiliani kabisa.
Hilo Biblia lako lilikuja kunisaidia kutafuta mali zangu. Sikia wewe, mimi sitambui kusaidia wala nini. Mwanzo katika kitabu changu cha akili kinasema, jisaidie mwenyewe kama ulivyo, lakini sio kusaidia jirani yako na ambaye hujui atakuja kulipa nini mbeleni. Na hilo likaa akilini mwako. Kulikuwa na vita, neno kanitii. Sote binadamu tunashindwaje kupendana? Sasa kaka, tutafanyaje? Na kama maisha yetu ndo kama hivi. Tulikuwa na sehemu ya kukaa, ila lishe ilikuwa shida. Hata kama tulikuwa tunalala chini na gunia, sehemu ya kukaa tulikuwa nayo. Embuse sasa chakula shida, na hata sehemu ya kukaa haijulikani. Tumefikia sehemu tumekuwa kama ombaomba mtaani. Siku ipi ambayo sisi kwetu itakuwa nzuri? Usijali mdogo wangu, haya yote ni mapito. Ipo siku maisha yetu yatabadilika. Tunachopaswa kufanya, tusiwahi kukata tamaa hata siku moja. Mdogo wangu, unapoona giza linaongezeka, jua kuna karibia kukucha. Hii huonyesha kuwa ni mwanzo wa siku nyingine. Na sasa hata sisi hivyo ambavyo jua latoka na kwenda, maisha yetu yatabadilika. Naamini ipo siku, hata kama sio leo, tutakuwa kama wale. Ni kaka Ravya, mbona huyu Mungu amekaa katika kiti cha enzi tu anaturuhusu sisi kuhangaika kila uchao? Kwani mabaya yameandikiwa sisi? Mwanzoni tulikuwa na nyumba, lishe ilikuwa shida, na sasa hatuna hata pahali kwa kwenda. Nadhani tunaweza kupona kwa huu ufukara? Maana kila siku ikipita ndo maisha yetu yanazidi kuwa magumu. Aishi hivi hadi lini? Kama Mungu anatuona, mbona anaruhusu haya yote kutokea? Usijali mdogo wangu, najua ni jinsi gani unaumia, ila haya yote ni masuala ya muda tu na yatapita. Ufukara ni kitu cha muda tu, na pia unapaswa tambue hakuna mtu aliyeandikiwa masikini milele. Ipo siku Mungu atatupa fungu letu mdogo wangu. Tunachopaswa kufanya kwa sasa ni kwenda magotini kwa Mungu, tumuombe, tumsihi ili atupe ujasiri wa kuhimili haya yote ya wanadamu. Kaka, nimekuelewa. Hii hali ikiendelea, sijui tutakuwa gani nani. Hali tutapambana sote. Imani tutashinda, tutaondokana na umaskini na ufukara ambao umetuzonga kama giza ambalo limetufunika gubigubi katika dunia. Kaka, nimekuelewa. Mola tuonyeshe maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu, kama tofauti hatuna budi kuhurumiana. Sote binadamu tunashindwaje kupendana? Vipi kama mkubwa? Salama sana. Vipi, mbona mnyonge unauma? Mimi siumi bwana. Kama una nini? Mimi siwezi kuumwa dogo. Si nilo hapo litoro la familia. Yaani miezi 7 imepita haliko nyumbani. Sasa hili imekuja, limerudi nyumbani, laleta sheria zake za kijinga hapa. Na limetoka kunivuruga. Sasa nataka wewe umuulize, ni hiyo miezi 7 wewe aliyotoka hapa nyumbani alikuwa wapi? Maana kwa shangazi hakuwa, kwa mjomba hakuwa. Yaani kwa nyanya hata familia yake huyu ilikuwa ajue alienda wapi. Muulizeni alienda wapi. Nataka umuulize babu, usitaki ukae kimya, muulize. Sasa wewe kaka, uliuliza nyumbani ukakataliwa kujibiwa? Mimi sikuze kwa mtu yoyote. Kwa nini? Ama achukulia sheria mikononi?
Hasa vipi babu? Mimi alikuwa na aniage hapa, alitoka bila kusema. Sikuaga wewe, hiyo siku ilikuwa hauko. Utajua mwenyewe bwana. Na mimi simu yangu ilikuwa imeshachaji. Usingekuja niambia babu. Sisi tulikuwa wote muda wote, usingekuja niambia tu. Si hivyo. Waniboa mimi. Hebu sema kilichokuleta hapo ondoke. Wewe kaka, hivi mbona unamfokea huyu? Haujui kama ni kakako na ni mgeni hapa nyumbani? Sasa kaka, ni nini vile unafanya? Haujui kama nitakao na huyu kakako mkubwa. Wewe kaka, achana na huyu. Huyu mwanadamu tu hawezi kadeka moja bila kufikiria. Niambie kwanza utakula nini nikakuandalia. Mimi nimeshiba. Umeshiba na wewe ni mgeni? Nimetoka nyumbani. Nilikuwa nimekula. Hebu nyamazeni shughuli zenu za chakula hapa. Hebu wewe sema kilichokuleta ondoke hadi. Sasa mbona umekuja nitandani? Nimekuita kwa sababu nilikuwa tunataka tuongee. Maana huyu aliniletea malalamishi kwa wewe watawamsumbua. Niache ujinga cha nini kitu. Mtu mchanganye tu hapa. Ngoja mimi nitoke sana. Lakini nakwambia hivi dogo. Yaani ingia ndani, nikitoka sitaki kukuona katika hii nyumba. Hii nyumba kujenga wewe. Na tena sitaki kukuona katika hii nyumba tena ukirudi. Sijui wewe, sijui shangazi, sijui nani. Yaani leo iwe mwanzo na mwisho wewe kukanyaga miguu lako hapa ndani. Ukirudia tena wala yaani wewe utaniona mimi mbaya. Yaani ingia ndani. Pokea babu. Waacha ujinga. Yaani wewe hapa ni kwangu. Wawezaje kutamba kwangu wewe? Hapa ni kwangu, nyumbani kwangu. Naweza fanya chochote kile. Hata ukicheza mimi naweza kukuchukua kakupiga, naweza kuchukua ile buku kakupiga nalo wewe. Sawa. Na ingia ndani, nikirudi ondoka. Yaani nikirudi tu hapa nisikuone. Yaani nikikuona tu mimi. Wallahi. Na utia panga la. Ile kakako ameshindikana. Ila akitoka kama hasira zimemtulia, mwambie mimi hivi karibuni nitasafiri. Ila pole sana kwa alichokufanyia kakaangu. Ila nakuombea Mungu utakapoenda, Mungu akutangulie. Sawa dada, kwa heri. Ila wewe kaka nitambue. Kama sitapigia shangazi au mjomba, lazima nishukue sheria mikononi mwao. Mola tujaze ujasiri wa kumiliki shida za dunia. Tupenda Bwana nilipotokea kubisha bwana hatukii watu. Bwana wametoka nini? Inauzwa. sote binadamu tunashindwaje kupendana? Kama tofauti hatuna budi kuhurumiana. Sote binadamu bro, vile ulifanya nini? Ile spoa bro. Nilienda huko homu, lakini vile ambavyo ulifanya si vizuri. Natoka hapo mazee naona sistako ananiambia ati umetoka. Sasa mimi nilikuwa nataka nimchukue sistako, lakini wao waliniambia nisimchukue. Si vizuri ulisema. Sasa mimi ile hela naitaka. Steam mazee mabamba. Mimi hiyo spendi. Yaani jamaa wangu katika siku ambazo nimevurugwa na sitaki mchezo na watu, basi ni leo hii. Yaani leo nimevurugwa kiasi cha kwamba najisikia yani mkamate mtu mpige.
Yaani mimi nimetoka kuvurugwa kodi huko, nimetoka kuvurugwa na wapangaji wangu, alafu unaletea mambo yako hapa ya kishenzi shenzi. Yaani mwenzako mimi nimevurugwa hapa, akina waza. Yaani nafikiria future yangu. Alafu na wewe unakuja niletea mambo yako ya kishenzi kabisa. Mwanangu vipi wewe? Yaani mimi mwenzako hapa nimevurugwa. Yaani nawaza mambo yangu, nawaza hela ndefu. Wewe wakuja hapa unaletea mambo yako ya deni. Kwa mimi nilikwambia wewe uniuzie mahindi dogo. Sasa dogo ndo unaleta dharau ama? Yaani mimi nipatie mali yangu alafu wewe ufanye dharau yako. Mambo yako ni mambo yako. Mimi nataka hela yangu mimi nitoke. Unajua STM dogo. Mimi STM hapa akileni ndo nafanya kazi bro. Sasa wewe unataka nifanye nini? Nifanye kazi yangu ya mikono? Nataka nikufanye nini yani dogo? Nipatie hela dogo. Ile ni mali. Unajua mimi nilienda ukota wapi? Unajua nilienda ukota wapi? Unajua? Dogo, fanya nini? Usifanye hapa vile kafanya mambo yangu, kufanya vibaya. Hela tu. Shilingi 3,000 unashindwa. Dogo. Nipe dogo. Alafu nimekwambia kitu wewe. Nadhani hizo bangi zimekuvuruga. Wanadai 3,000 au wanadai shilingi 30? Ni 3,000. 3,000. 3,000? Yaani wanadai 30 alafu wao wasema wakuja lita zako hapa. Unasema 3,000. Kwa hiyo 30 imebadilika kwa 3,000. Sikia dogo. Mimi na wewe tutamalizana, lakini dogo ukiendelea kupandisha bei zako mimi sikupi hela yako. Dogo ndo ufanye hivi. Ni dharau hiyo dogo. Naletea mimi dharau. Ina maana kakaangu ameamua kutonisikiliza mimi na kuwafukuza hawa watu hapa nyumbani. Na isitoshe ameamua kuuza na nyumba. Hivi huyu kaka ananitafuta nini mimi? Sasa acha ataenda kunitambua huko nyumbani. Sijifanya kitu ya asili. Sasa leo acha tukamuonyeshe ndugu la mwaka. Nikiongea kitu anielewi. Sasa leo atajua kilichomtokanga Manyoni. Lazima anielewe. Na asiponielewa tutajua nini kitakachotokea. Hiyo sipoa dogo. Nitakuwasha 3,000 zangu nipatie. Sikuwasha hapo. Nasikia? Saa hii mimi nataka 3,000 zangu. Na kuwasha hapa tena nikachukue sistako nimchukue nimuoe. Wewe kama bwege. Yaani wewe umetoka hapa kuniambia sijui mambo ya pesa zako, alafu usawa kuja kwa familia yangu. Wewe ndio tusipangiane mambo. Nitakuvuruga sasa hivi. Mimi pesa kitambo sana kuvuruga mtu. Na usitake dogo tuvurugane. Mimi naweza kuvuruge. Nichukulie mimi poa. Mimi sio mtu nakwambia. Yaani mimi katika maisha yangu mimi napenda sana watoto, lakini utoto ndo sipendi. Sikia dogo. Wewe usijione mwili wako mkubwa hapa. Mimi naweza kukupiga dogo. Paka hizo bangi zako hizo zikachakwa bangi zikawa roiko hizo. Ndo anitokana dogo yani. Anitokana kabisa yani dogo yani dharau hiyo yani. Dharau kubwa yani. Sasa mimi nikufanyie nini wewe? Tafanya kitu dogo, tafanya kitu. Unasikia dogo? Wasikia dogo. Sasa mambo gani dogo? Nikupige. Unaniumiza dogo, hebu niachie. Kuumiza mbele ya pesa dogo, kuumizwa mbele ya pesa. Dogo ananiumiza hapa dogo, ni pesa hiyo. Shingo iende wapi? Naweza hata kuitoa hii shingo mimi dogo. Sawa? Nitoe. Huko tusifike huko. Na nisikilize. Mimi pesa yako nenda kukupa. Umesema 3,000. Ni hata ikibidi naweza kuongezea tayari kwa 5,000 au kwa 6. Bora tu niachie twende vizuri nyumbani tuongozane mimi na wewe guu kwa guu. Mimi niende kukupa pesa yako.
Ni sawa, twende. Twende. Lakini usinishike tena. Sawa. Yaani usinipelekeshe. Twende. Sawa, basi ongoza. Ongoza twende. Dogo acha mambo ya dogo. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Naona shida zimekuwa nyingi kila siku kwetu, maana kila kukichwa huzuni, furaha kwa wenzetu. Mtatuaja shida zetu ni wewe, uliosema tukikwamba tatujibu. Mbona twakuomba na kisha na dua na kisha wala sipati majibu? Natamani ni beti unajua, maana life itachanji taratibu. Ila ipo siku najua yote yatakwisha, hali itakuwa sawa. Ndogo wangu vumilio, shida zitakwisha, hali itakuwa sawa. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe. Maisha yetu yako wapi? Maisha yetu Mola tuonyeshe. Maisha yetu Mola tuonyeshe. Mola tuonyeshe maisha yetu. Mola tuonyeshe. Mola tuonyeshe maisha yetu.